Kwanza ananipigia. Hello. Hai, tunaweza manze. Yeah, yeah, ni aje su? Yeye ni pesa bila kuonana mtu. Hai, manze jo imekuwa siku mingi bana bana. Hai, manze kweli besti yako sikizi zingeseka amekuwa geni. Hai, wacha mambo Jimmy. Eh, sisi amekuja hapa manze sio ni pia amebaki tripaswa drone manze. Eh, Jimmy sai kwa umoja manze jo. Wacha ujinga aje sasa atilub. Wallahi sasa mtu wangu tunatambua. Ai ai ai, yeye ni madori. Sasa alikab design gani bana? Eh? Alikama ati design gani? Ai bana, alinje hivi kidesign kashangaa. Sio nakuuliza bana kwani kunaendazo mtu wangu? Eh, manze usikia hata wewe manze ndo unanibubuisha, manze unanishtua jo. Ah, sina bana leo nimeshtuka. Wa la la la, yana ni noma. Wa. Yana. Yana sasa amechoma moja wagwan ba. Amechoma moja wagwan manze. Eh, atilibu na siema manze. Manze, yana mapoiso yeye yote watata. Chuka sana. Na by the way kuna venye alikuwa na Kamungu base, kuna design alikuwa na kaa bana na shindo, ai ujamaa kwani alipigwa ngeta nini. Lakini eh, hebu kwanza nikikevo base manze. Eh. Hapo ndio tuone sasa kani real ama ni shida zingine. Eh, kisha umetapia mshene. Sawa sawa manze jo. Eh, hey, wazi wazi. Wazi. Acha tupike hivyo kwanza. Lazima nikupeleke na Rieng. Sawa, kimoja mori. Buba ati Jimmy Seka na Murio wake plani wamekam chemist kubai kondi kuna ni ya nini kwani haja ni gari gari wawili manzaa mambo wawili kwani wanachezea timu moja wawili hadi ni plani unajua hata nilikuwa na beef na yeye leo ndio nashangaa hata nimefika base manzee nimeamkoa kama ameradanisha labda amesikia shughuli unajua by then nilikuwa naona hata Jimmy Seka design anatembea mimi bwana wale wa chini manzee wale wa anaingia ama shughuli ni gani walikuwa kwa camp. Hmm? Wakibai nini? Kondiko na kondiko. Ego. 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 Ego.
sikia, sikia. Wao cheki bea tumetulia hivi kwa base. Unapa bebe kama uko na shida au uko na shida. Basi usiniambie. Basi niambie. Tunakusikia mrembo. Hii inakufunguana nyuma. Kangu ile maruna. Kangu ile. Cheki. Ini ada yang mau. Ada orang yang kambing ego.